Kama mtu akikosea, maandiko nasema sameheni. Kama neno msamaha imekuja ni kwa sababu watu wanakoseanaka. Hakuna neno la msamaha kama hakuna kukoseana. Na Bwana alijua kwamba tutaishi na watu ambao watatukosea. Ndio maana anatuambia kwenye Marko 11:24-25. Anasema kila wakati msimamapo na kuomba, sameheni mkiwa na deni na mtu, ili Baba yenu aliye mbinguni apate kuwasameheni pia makosa yenu. Nikombe kusimama tuombe.